C'est la chance. Yonde bahati. Yonde se chance. Nanendelez ayam nyos mungamba. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amora min indina. Nyos mungamba izo amri zala wano hatu sisi mungunda sirifanya hao. Mungunda ufanyo. Mratu jamba bo fuyabo. Mungamba amran min indina. Izo amri zila wana wo hatu mungunde utowazi amre masihu yao. Ya wode masiku mungungu toze amri ya joka ubakuwa mahawe, joka ufomu hawo, ya joka uyoshomu hawe, joka ufe, joka uzaya, ya joka hundamrumme, joka hundamrumshe, joka ulolo, ya joka ulola. Hamba amra mina indina, izo amri za hatu zizitowa we masiku yao hila ila tulkadri izo, masiku izo. Inna kunna mursilin, singaribe hawe mitunoja wa mambiyeni za nongo izo pia, rahmatan min indi. Rahmatan min indi izo rahma za loha mungu ya nika wezumbe za hae. Mnyezi mungu amba rahmatan izo rahma za mungu. Ya uzitza huati rate. Rahmatan izo rahma zitubisa wa masu yao. Yejo la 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 la. Yejo siuha siuha. Mrata mbilo uka mungu toze dekira mdonde ya siuha. Uka kukarimwe listi utambilo kato lala usiuha wa tabaso mahaunungo to siuha. Ehe. O mahaunungo to lala abudu wa siuha. Ehe. Mlatifaji mzaa. Haya. Mtuanza nitafsiri suratu dukhani yonzi pia bangi yona habari. Suratu dukhani yona habari. Ngarjota hausiku speciali rimtafsiri yeni suratu dukhani kamil. Shatambani mtafsiri yoni aya nebasi. Tambani mtafsiri yoni aya nebasi. Batsi mwambia nukanga mina nrongondraru na zedakika zibaki kume basi. Deja nga mwangalu Yesaya, deja nga sina 20h16 ya wadu saribakisha na dakika kume basi. Haukaramba edimigara nzori bezeri ziye, ayuzo watukufu ntuanza nlete. Ya wana mnisami hisuratu dukhan, mkuna rinike baraka hisuratu dukhan. Zema siku za hila tulkadri zi amri zuko urengwane ze disizi yozo mbinguni zuko uja. Uka fulani na fulani mungwa rjailie zema siku zorunde zi amri njema ze kheri ze baraka. Baraka neza unono, neza mariziki, neza kheri, na unono, na baraka, na maesha. Ya Rabbal Alamin. Banda mbwa tukufu ninjo harimwe nukto ya raru shelo wakati utujo isa. Ye nukto ya raru nga sina sahaba wambwa Saad ibn Mu'adh. Nga mina diminuiti. Nga sina dakika kume. Diminuiti. Dakika kume. Diminuiti basi. Eze dakika kume zinu nga zamboje. Nga sina sahaba wambwa Saad ibn Mu'adh. Ye hambwa Saad ibn Mu'adh. Watukufu. Na mambe radhiallahu anhu bahe. Nga mwanzomu mtose tena. Saad ibn Mu'adh. De sohaba ranzori wone. Saad ibn Mu'adh. Ewa indo. Eha rende. Eha fanya. Yaka hundra. Utukufu. Eha fanya. Ewa mru hindi. Eri fanya je. Rike hamandaye. Rike sina yembe wone. Saad ibn Mu'adh. Eya msilimisha Mus'ab ibn Umair. Wala moto jwene. Ya fohari mwenkodo ya Uhudi. Wambwa Mus'ab ibn Umair. Nde ya silimisha Saad ibn Mu'adh. Saad ibn Mu'adh. Waka wararu. Harima ye fami ya hawa. Ye kabila ya hawa. Waka wanru wararu mazefu. Ye wahanda Saad ibn Mu'adh. Ye wabili Usaid ibn Hudayr. Ewa raru Ubadata ibn Bishr. Wanro raru. De mazefu wa heka bila iyo. Ye mzima Saad ibn Mu'adh. Ewa bili Usaid ibn Hudayr. Ewa raru Ubada ibn Bishr. Usaid ibn Hudayr. Wode mnruboke kangu somoye Qur'ani. Ye malaika wa udzuba hata hodakoni hahe wa doishia. Tsiwambia. Usaid ibn Hudayr. Leo karitema hadisi ya hingarja usukunruaji. Woha kansoda honingu somo. Basandi so soma alif lami ye faras nde shevali yijuha. Hasomo dhalika likitabu la bayo lalo ribafi ye shevali rambio. Yirubuwa ya mwanzi. Tla yirubuwa. Hudalil mutakin ye shevali ibu mlangu. Wala sohaba haroha. Usaid ibn haroha mwanzi. Haunre mayingu. Luneji. Aundwe nyeje mayingu nga womlango juu. De mayingu wako kumbiguni. Ya tosi yaone mayingu menji. Ya unishia womlango juu mayingu menji. Habezara mbiyo are joda hon. Hendambi ya mtume. Hamba ya Rasulullah. Jana tika usoma. Yeshevali juha. Tisomo tena. Yirubua. Tisomo tena. Ibu mlango. Horohati parasa mayingu jao.
mtumamba tilka almalaika tutasma'u laka ya usaidu. Wawande malaika wajubu wakawishilia yonde raha ikangosomo yonde lave ikangosomo Qur'ani ye malaika walombi nguni wajubu waja basi yema ingu ya wana yao wawande malaika basi yefie ishevalio emana ya rubua yonde raha ya weka ujibiwa hata ijuha irubua yonde furaha inamna wakawusoma ze ayabu usaidu bnu hudair. Ya Allah, yodi namna hiraha wakawusoma. Ya Usaid ibn Hudair. Naruga ntiba leo katine hadisi yao. Leo nga sina mru wambwa Saad ibn Muadh. Nga sina mru wambwa Saad ibn Muadh. Banda ya silimu. Ihafanyaje. Ata ya jo silimu. Hende hatanga nye famiyahe pia. Hatotanga nye fami pia. Hawambia ukafamiya hangu. Emindo. Wamba wende shefu hatu. Wende shefu wa mji. Amemile shefu wa mji au haa. Mide shefu wa hefamia, akamadina. Shade shefu wa hefamia, kabila. Ama mide shefu wa kabila, dawe. Emi mrumema mrumuwa, ba mrumema. Emi umanzani, uuranza. Uurisaidia, mi umsaidia. Ni umsaidiani, uurisaidia. Mi umangalia, ni mlimba hindu, mi hangalia. Basi wola, Saad ibn Madhamba, basi ranguleo. Ngani mwambio, nukati silimu. Sidungo idini ya husilamu. Amini mtume Muhammad sallamu. Ranguleo. Kabati ruhusa mru wa hefa mi ujunrongoza. Mrati nrongoze rangu leo. Mrati nlaule rangu leo. Mpaka mru wa silimu. Ejo silimu na nlauli. Yutu silimu na bakino kafirahe u. Basi. Hawatola diskuru. Yefa miyo pia isilimu. Na mwishe ya mwando. Ewanzoa shenkeze Saad ibn Muadh. Hasilimishe famiyahe pia. Hatuenda watola diskuru. Hamba minde umnikone mbendu mahila, dawe. Minde umsaidiyoni, dawe. Wende urifanja udawe, amba basi, tisilimu. Bismillah, kanyu unanza mkubalika minde shefu uhanyu, ena risilimu amini mtu Muhammad, asilimu. Yonde ya mwando buwantu, narendele. Na mwishaze nungu ya kufanya, ngerendele, ngerendele hao. Basi da ikangizo chashu. Eshele nye wanru mdungo libi ya wanruze kolaji komori. Yonru mdungo libi ya wanruze kolaji. Mdowe shele ziza mungu, yonru mdungo libi ya wanruze kolaji. Nga wena mwana mshuwa hongu vayo silipu ende hawa zopare. Na wende umlibiyo collage, ngawe Faransa, ngawe Larinyo, ngawe Maore, ngawe Dubai, ngawe libiyo mwana mshuaho. Na wongo jokangu tovasiri na siklisti hende hawazi. Ea wongo anzo ushenkeze Saad ibn Muadhi au kututaha. Ujo hundo tukufurjoka weleza ba. Ngo wanzo ushenkeze Saad ibn Muadhi. Ujo hundo zenje marjoka uzivumbuwa ba au kutuanza ushenkeze. Basinga anzo udo wa para. Uwambie uka mwana mshohangu. Bo mwana mshohangu. Tijimrobi wa hangu. Ye minde uusaidiyo elikoli. Dawe. Minde uulibiyo kolaj. Dawe. Zejoda. Honi minde ubeke mnariyali. Dawe. Basinga mwanzo mdo vayandro. Mwanzo mdo vayandro. Mwanzo mdo swadi. Mwevanai. Mwende hawazi tena. Ntiravi. Nifanyi hazi Faransa, ntiradhi nifanyi hazi Maore, au nifanyi hazi Larinyo, ndo remwa besta mama, ndo tabiha, nejuha nedunga metro, nedunga mabisi, neone hati jindini, noni huerema pesa uja ulibe kolaji, na wengu ansumungungo vonai, wenda hawazi, na ambilo kami mjombao, au mimo wana mshuaho, ayu zonga mwanzo uvayendro kango ndo likodi, ushia, yudi namna. Iwanzo ashenkeze Saad ibn Muadh ya mwando tiyo. E wanzo ashenkeze Saad ibn Muadh ya mwando tiyo. Shatundo kango tomposiza kutawuzi juwe ngondo hawazi katunde hawazi. Nguno mvinyo katuna mvinyo. Nguvuro bange katuvura bange. La, huwa henyu mbaho komori. We mrulo Faransa. Huwa henyu mbaho ngiyo komori. E mwana mshuwa renge ngutofanya zina waharimwenyu mbaho. Kutina ajanizu. Na wende dhoman. Ya mungu wanzo ukeha Saad ibn Muadh. La, kena ukeruke hama Saad ibn Muadh. Nganzawo uambiondro hanuka enyumba yoti waha heze mvuza angu. Enyumba yoti waha hatabuna mashaka. Yema pesa ya onjarondowa. Ya oti kautabika na metro. Tire mwani baridi. Tende hari mwaneji. Tire mwani baridi. Tidungu jua. Titabiha. Tide mwabesta mama tatila mitile mewa. Tika hure mapesa ni wahe nyumba iyo. Utiridure nge nyumba iyo bawana. Mdola za hawarabu mefanya zina. Babo ntina na hunda. Ya wansina na hunra, basi yode mana adhama na wanzo ashenkeze Saad ibn Muadh. Ze nyumba mwawa hakomori, baze nyumba yuzo ngoto hunrezi nji inga tungore mdo nyumba za zina. Mrugo tobalenda waha, ngawe Faransa kutu ilalama hamitan.
ngofanywa 5 ata kuja ilala ngofanywa 7 ata kuja ilala ngetsungola lono wanana shohani nezefamiza hani watsungola laza nyumba hizo wela zahawara wetrawandwe lewa wetrawandwe fanya ukufuru na waanswi Mwenyezi Mungu kamtsina hacha kamtsina hacha Ni kamtsina haja uka ya ulalo nyumbani hula ngufanyochi mbuli ya zanyumba hizo ndizo za zina zanyumba hizo zirendwa za msajaja zirendwa za uyi mredo endabo nyumba juba langu tsoda hundruka hata mzade mrashangaya aha urenge wa zade ngo wala sobo nyumba juwa he mwanamshwaho ulo faransa ya johanzemba nyumba ya waha ya unre baraka shahu jango ngongongo to zina harimwe mba nyumba mwanamshwaho ya lawa majifiri mwanamshwaho ya roha majifiri mwanamshwaho ya dunga metro mwanamshwaho dunga rr mwanamshwaho dunga mabisi hata ya tabiga hata basi yakauja wakemba nyumba hiyo yawe shukura ya kahondoka uje uirende nyumba ya zina uje uirende nyumba ya zina udorenga wanashwa hema bani yao we wala zari mwemba nyumba hema na mshwao udorenga ule wala zari mwemba nyumba mzadzao mzadzao wakemba nyumba dizo hurenge mba nyumba mzadzao ngola zo hawara udo wafanya zina udo azime mabani yao welala nao udorenga yu mabani yao ngaboko wazima za nyumba wanzani udo azimani ukamzonu unikebe nyumba ila yeye mwenyinge faransa Mwenyinge faransa mine lakile minda ukdirishi basi katazi juo kawala mru ya tabiga wanzo unre ajiri Mwanzo mrialale wala hundre ajiri na utukufu. Shakati na haja nizo. Aizo, kanga mwanzo mshenkeze Saad ibn Muadhi. Eze famiza hanyo hizo na mzigide. Na mwarongoze. Mwambe katibehe mapesa yao. Mtede mna mvinyo. Mtede mvurubange. Katibehe mapesa yao na mhule nguo. Kango wabeshwa zanguo. Uhule nguo njema ya sitara umbeshe. Shanga we faranta. Mwana mwana mshuwa hungu somolikoli. Moroni. Hude uhulu kapandigo humbeshe ya. Ewa fikini kujoko vende, ujova kapandigo. Hadwanze ekweli wa mbeshe ya wala duwan. Wende wabuwa wa hundu humbeshe asiri. Wala mwanamusha humbeshe asiri. Wala mwanamusha humbeshe kapandigo. Wala mwanamusha humbeshe triko ya msasanya. Alafungo joka amba wongo mleloje. Umlele. Wongo mbeshe waza nguwa za uchanfu ya vay. Humbeshe waza kapandigo havay. Humbeshe waza indini havay. Haukanguli ndongo ya lamanga. Gojo mrulo kumori. Ekabe shongo ya la faransa wa ujiwaniyo. Nguya la faransa. Alafu kututsa ngo ya sitara beshe mwana mshwa kututsa ngo ya sitara beshe mwana mho usomo komor kututsa ngo ya khere wombeshe shango ndo huluze kapandiko nje mazalawa ngondo huluze kalite nje mazalawa ngondo huluze visi zalawa ngo huluze ngo nje mazawa nda hawazi ubeshe mwana mshwa homjini ubeshe mwana nyuho mjini ubeshe mwana homjini enda buwe container Wendo da hona buwa zefalizi. Buwa zefalizi hu mjini. Wahundu zila nguwa za wenda hawazi. Wahundu nguwa za nda hawazi. Zila nguwa za uchanfu. Nguwa za hindini. Wala na shwa hawa ndiso vanai. Wala fuhundre madhambia. Wakondu wa zihula wabeshe. Wahundu uhundruba. Wakondu ubeho za nguwa. Mwaonoka ila nguwa ya jafaranza. Vahaonoka mjomba hamwere. Arenga vengu mjomba hamwere. Hende hawazo mjini. Mjomba hambeshe mapesa nda huli zanguwa za uchanfu. Kutulela, kutule ulezi, kutusubuti wapara. Izo watukufu ntuanza nleteze nrongo banga sana nungo za Saad ibn Muad. Ngizo zinji ni wakati ngo mshashi. Ewanzo ya shenkeze Saad ibn Muad. Ya jahunro utukufu wa Saad ibn Muad. Ea mwando na gide fami ya wambie warenti zembi. Ekawa hara ya yonfera hao. Kuna vanata mtume fami ya henga bu makafiri utushanga ya. Emanyambe ba mtume leo kafiri. Ngodo joparise fami ya mru kwa tushilia. Bas, shahu wambia. Shawewa utisaidia zambi. Wambie, ekawa kwa jakubali basi. Weharaya basi. Shawewa utike dhoma na ngo wali iso, ngo wangali, ngo wali vio. Alafu wadu enda wa uchafu. Wende walibi yo zemfu za hako, neze mali za hako. Wabuli ya jau. La. Kena ukili. Ayuzo lazima wanzo wa shenkeze Saad ibn Muad ya kekeli. Yode na mna hosilam. Narendele. Basi Saad ibn Muad hasilimisha efami yake pia. Saad ibn Muad ntuanza nlete timwelezani izo yafanyo harimwe mkodo ya Badr ukaende yati ya Kurash yati ya Jitihad harimwe mkodo ya Badr uandu waka wana ya mkodo ya Badr uandu waka ushinda timwelezani ukahaka uvirila mtume na nagozi ntuanza nleze izo ngari wasulio Saad ibn Muad radhiallahu anhu eza jirindazi harimwe mkodo yambu awo ghazwatul ahzab ghazwatul khandak de ghazwatul ahzabi de ghazwatul khandak Yengama yoi kautsimba omwezi mtukufu wa Ramadhan. Omwezi rilonu wa unu. Simwambiani. Ngabu ayata zinubu wa tukufu. Zidzubisi wa. Omwezi mtukufu wa Ramadhan. Na omwezi wa shawali wa dunge Ramadhan. Zilo harimwa suratul ahzabi. Ngasi harimwa suratul ahzab. Ngarandi sawo enumero ya he aya numero 22. Ngaso harimwa suratul ahzabi. Numéro 22 ya suratul ahzabi
Mnyezi Mungu ngurelezwe masohaba wan. Wakati waka utsimba engama. Wazingize wa mji wa Madina. Ikando mwezi wa Ramadhani. Omwezi wa Ramadhani. De masohaba waka utsimba engama. Yemkodo ya khandaki. Yiwanwa omwezi wa Shawwali. Yani da wanruwa sole hidi ya Ramadhani. Wanruwa sole hidi ya Ramadhani. Yemkodo ikawano omwezi wa Shawwali. Shazen rongo pia ezinji zifanyiwa omwezi wa Ramadhani. Wanruwa kautsimba engama. Wazingizo mji. Okema kafiru waka wenji. Ye dunia yunjiliana. Zihwi na zihwi za wanadamu. Waje wangamize mtume. Wauwe mtume. Wauwe masohaba. Watike dini tena. Yode namne makafiri wa unjiliana duniani. E makafiri wa unjiliana. Wabalia zihwi milie de milie. Haina silaha nkali wazibalia. Ngwajao Madina. Waje warikishi. Wauwe mtume. Wauwe masohaba. Wajomu msihiri, wawandwa shahema sohaba, watike sohaba mzima ujoba kiduniani, yedini tolo wa dunia. Yonde mana ya he mkodo ya mbao al-ahzabi, zinu grupu zinji za wandu, za unjilia na duniani, za parwa, zije zangamize wa usilamu, zangamize watike mungute na ufumbulwa, watike mtume, watike sohaba. Ye makafiro waka wenji halisi. Wake mtumeze habarizi mwasuluka ye dunia yunjiliwa uwanruwa maka wapara zenti haina nti majirani wazunjili ya piyane majeishi wa upia ngwajo wa sireklo mji wa Madina wanjie wa muweni pia warikishe mtume hauzisema sohaba erifanye waka masohaba wamba ritiba kumjini riwalindi waja hunu waja wariu wasino wanruwashe kaiririro hewa fuma mji. Avant d'entrer au ville, Madina, rahare janja umjini Madina, na rendevo nze, rawalinde iho. Waka sohaba bala. Ayat sa ila isa yitolo bala, mwenye solate aya, walamma ra'a almu'minuna lahzaba. Ta ila isa tul aya vendu. Mwenye solate aya bala. Walamma ra'a almu'minuna lahzaba. Kalu hatha ma wa'adan Allahu wa rasulu. هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه أتا آية بس إما الصحابة ويند يكون دوم زواتهم يكون دوم زوا رمضان واندي صوت سيمبا زنجاما ومزون رلونون دوم زوا رمضان رلونون دما الصحابة واندي صوت سيمبا زنجاما hauzingiza wa mji wa Madina. Yatowe fikira sahaba wangu Salmanul Farisi. Salmanul Farisi hamba ukaa na ritimbe ngama rizingizo mji wa Madina. Makafiri walo wenji watijua wanjia. Haukeka robula wanjia wajuri wasinonruashe. Banda wa mtume harenge kenzi juru. Yene masohaba warenge kenzi juru. Wakautimba ngama yani true. Wakautimba true grand. Wakauzingiza wa mji wa Madina tu. Ima kafira tujolo wanjia. Warenge kenzi juru. Bumwezo watu. Watimbi zenga maile hata. Nga mande. Bokobe usho balashe vali kuna ushinda ubira. Watimbi zenga maile wazingiza wa mji wa Madina. Watujonjilo wa uluaya. Walekeza wananyumba. Wanruwa jodo vumwa bala. Welekeza bala. Wakotiparo mambia ni hadisu kawa nruwa swani nzaya. Jabiri hale kezamba hindu, hapara mtu mende hale. Yena Abu Bakr Siddiqui wana Omar bai, sha mtu mapare masohaba pia, yembe nriyo ikanyama mtu mato izingara, wado hula yenjeza humhono ni hamtu mata wakura, wareje. Waka ulekeza eparti, bandaweza jirindi, yemakafiri waja, waja wa hundru, Madina izingiziwa, izingiziwa ngama, yemakafiri kwa tujo unjia, wahumiwa. Wabalaze silaha nkali e wanjia oje. Haukawe mji utuwa zingizu angama. E masohaba ngo uhula. Haina ujo kanza vire. Ngojo kumrema flesh. Ngojo kumrema fumu wa muwe. Ngojo fungama ni hokana wahanji. E makafiri waka hula. Eza jirindazi. Waka kafiri. Lejinru kafiri linu. Lihimi hule. Libeha flesh. Libeha fumu. Daila flesh ya huwa mru. Le fleshi la ibe wa Madina. Ani, ye masohaba ngo hunu kote ya Madina. Ye makafirunga we kote nroaji. Waka kafira himi hule. Hazingara fleshi ya fumu haka ulibe. Base fleshi la direktu ibe. Ika urema Saad ibn Muadh.
yefleshila ikaurema Saad ibn Muadh ye sahaba woy ireme Saad ibn Muadh ye kafiro yo parando yo paro Hibban ibn al-Araqa ye shikomoringa johamba Hibban mwana wa majifir yani le kafir la kawbeha le fumu lireme Saad ibn Muadh ye hambo Hibbani ibn al-Araqa Nemana araka majifiri. Hata mtume hamba ukana araka Allahu wajahu finar. Mnyezi mungu na mtie majifiri ya homro wa jahannama. Ti majifiri mkomori eshele. Ti majifiri mkomori. Uwa majifiri mwarabu wakata mtume jindu la kakafiru wakata mtume. Yadu ambwa Hibbani ibn al-Araqa. Yani Hibbani mwana wa majifiri. Mbabaha yadu ambwa majifiri. Mtume hamba ukana mguna mtie e majifiri ya homro wa jahannam. Banda wa Saad ibn Muadh. Woyaveshe wale fumu lila. Yare mwale fumu. Lizozo. Linjiyo harimwa ye mbumbu inenye. Do harimwe fuwa. Le fumu lizozoza. Lireme o harimwa yenye. Linjiya harimwa ye mbumbu nefuwa. Pa, linjiya lizozo. Saad ibn Muadh hajuru hilo. Saad ibn Muadh habaliwa le fumu litolo shababuha ngojo mriare mafumu litolo shale dzodzongilo yedamungero hao warengwa nguo Saad ibn Muadh hafungwa yenguo ila edamu itijo hisa Saad ibn Muadh habaliwa mtuma bana mumbalie murimrejeze Madina mbabi obahanwe nyumba yalekeziwa yabakia Saad ibn Muadh habaliwa henda bala Eba ya balwenda bale za jirindi. Bandabo, ye mkodo inu ikanze iwano, ye kafiri anjia, ye mzima, ye hambwa, Amr ibn Abdi Wuddi, nituanza nrejeze kiswayo, tiparo mambia ne kiswayo, Amr ibn Abdi Wuddi, dola kafiri ya kanamvu, ya shiliane shevali anjia, wakwe masohaba, hamba ngonzo wane na mru, kabatia subuti, ya juha ya wananaye, Ali ibn Abi Talib, Ali hawananaye, hawele kafiri ilo, ladu hambo Amr ibn Abdi Wud. Mnyezi mgu haveha upepo, haveha nabaridi, haveha sikloni, ikauja itambazele jeshi la hema kafiri. Mnyezi mgu haveha jeshi la hae, hatoveha upepo, nabaridi, nasikloni, ije wanruwala wano baridi hata, Waremwani sikuloni na baridi hata wadekuraje hawa tambala wenzao. Wala makafiri, watangani hana waje wangamize mtume. Mnyezi mungu wabeshe ya lejeishi la hage, hato wabeshe ya upepo, sikuloni na baridi. Waremwani baridi hata upepo udoju sezi nruelata. Hata mruka taka ushinda henda. Upepo ulanga uremau hule makafiri walio, shaka utsu uremau hune masohaba wa mtume walio. Iyo mengo ni mweze neema. Upepo ne baridi ikaure mahule makafiri walio. Shahuna he masahaba wakaharimwa raha na furaha. Mnyezi mungu ahifadhe masahaba sheza ajirinda zi. Vala wanru wa Madina. Waka kabila. Ye kabila yo watrahi mtume. Waundo wapanga. Wakahambie makafiri ze sekre. Wajoja wa uwe mtume. Alafwe kabila iyo ika Madina, watrahom kataba wa hawa na mtume, ne masahaba, wamba, wafanya uhawikiana, wahini mtume ne masahaba. Basi mtume hamba nganzo wa kemrara nge dekre, ya hoa nruwa kaufanya wa mkataba unu, daone makafiri, wafanya khiana inu, watongezeri jerinjili waranze uruluasi na nruwa shahatu, nganzo wa kemrara nge dekre ya he grupu iyo. Yeri renge dekre ndai, mtume ambia Saad ibn Muadh renge ye dekre, na bala, Hasa hadzozo. Wala Saad ibn Muadh isa njia. Haseda munge la wawo. Saad hambi lwa renge dekre. Saad ibn Muadh hamba. Ya Rasulallah. Gamwanzo wanruwashe riwasami. Wanawatiti riwasami. Sho wanru maduhazi. Walona zakili za hao. Wakenda wafanyo mpango unuone makafir. Waje wari njiliye. Ilirijarangamizi wa sinonruwashe hatune dini. Wanruona riwawwe. Wakana zemvu wako panga na riwa uwe, sho wanashe watu ujwa mba nongori. Wasamihi, wanrumadu ghazi wabaye watu ujwa mba nongori. Wasamihi, wanawatitiri. Wasamihi, sho wajohu loya nda wala wandu walona zemvu wako panga zendongo. Basata mtume ya joishia zendongo za Saad, tihale oladaika Jibrilu hadzubu. Hajahambi ya mtume kaya Rasulallah. Zendongo Saad ibn Muadh ya Zamba,
izondizo wizo mnyezi mngu ya tozamba gombinguni. Subhanallah il-azim. Ye dekre Sa'd ibn Mu'adh ya irenga. Hama hato hadisiye na mnyezi mngu. Hawka mnyezi mngu wa rongo ze malaika hamba owanru waka utrahim tume wafangeze rongo zil. Nga mwanzo watoto wa samihilo, wadzadze watujwa wa samihilo, sho wanru maduhazi wako pangana wa uloyo. Basi enamna mnyezi mngu ya ambiye malaika hombi mngu nukanga mwanzo dekrifa nyiwa izondizo uizo Sa'di ya tuambi ya mtume mtumashanga ya hamba lakada hakama Sa'du bihukumi la Sa'di hatorumi ya hukuma mngu ya ifumbwa hombi mngu ni. Subhanallah, zila mngu ya hamba hombi mguni, izondizo Sa'd ibn Mu'adh ya tozamba wa ye direct. Ya Allah, ya Allah, badingabu wanadamu, ngabu wanadamu, badingabu wanrukweli waka ura mngu, badingabu wanadamu waka ura mngu. Yeza jirindazi, mtumeha roga hende mguwa ulekezo wanru, wanru watowa wala wanru nelefijo. Tihale eza jirindazi, mtume sallallahu alayhi wa sallam, harambiyo, hambilwa le jaraha, le banguzi, ye shondra, tiji shondra, ya Sa'di isayi grave, ye, yani, dabala ya pasuha bala rima le fumu, isayi klate, ye damungi yo inji, isayi pasuha, Sa'di hasangufo, Sa'di ibn Mu'adh ya mautinga ndo ya mrengi, mtume haba le masuhaba wabeze waja, hadunga na Abubakar Siddiq, hadunga na Umar bin Khattab, wanjiyoba hanubala Sa'di ya hansiwa, mtume sallallahu alayhi wa sallam, hawono inamna Sa'di ya damu ila iroha wa. Mtumenda zingara Sa'di ibn Mu'adh. Mtumenda munge mjia wenkandu. Mtumeka jawono kangu njo damu. No. Mtumehende harange shefuba shaha. Na shefuba sha mtume. Shindia shikana. Shefuba sha mtume. Shikana nyile. Shefuba sha mtume. Shikana wananyile. Yomengo ni mweze nema za mwana mme. Kama na mme shefuba sha ingishona wananyile. Yonema mnyezi mwa kounike mruma. Hata Ali ibn Abi Talib wae, shefu bashake shikana wananyile. Wake mtume Muhammad, shefu bashake shikana nyile. Yome ngo ni mweze nema. Basi Sa'd ibn Mu'adh, woya fawo. Mtume aranga shefu benda kaza wa zimanae. Labada mtume avinkanto. Shefu bashake mtume tabashikana nanyile. Mengo ni mwe suna. Mwanamshe, mwema, wadini, nema, mwanamshe ya ukana wananyile o harimwe mindu, ndeze ntsuli. Harimwa zemole, mweze ntsuli. Mwanamshe, harimwa zenema mungu wa kohumnik. Ya ujua hakana wananyile o harimwe mindu. Dalo pie. Ya ukana wananyile. Mengu ni mwandu wakanizo Balqis. De mfaume. Ya kwa wakata mtume Suleiman adamu wa Balqis. Hakana wananyile. Wa Balqisi. Hakana wananyile o harimwe mindu. Wananyile harimwe mindu. Basava sayuneza marlonizo. Mungu na rauni. Yari hifavu. O wanaume. Ngwa puwao zila nyele zulo harimwa shaifuba. Harimwa nzo wake mabogosi. Wadi wazo kayonema mungwa wanika. Ngwa zipuwao. Ili wadobwe zifuba wetire mafoto. Wewonesa wanruka haribala wujusa zuma. Bogos. Harisha fuba shahe shirahara. Rahara. Shirahara nda hubo mbomze kalboshi. E kujajwa kayonema. Kujajwa kayoba hati mungwa unike kanga unanangile shaifuba. Alafu mwana mmengo ndo hapuwa na nyile wala. Haringwa nzu ya waneoka shefuba shahingi show. Clear, clear. Shire clear nro. Vahowa na wash. Mungwa wanika wana nyile mindu. Na iyo neama. Iyo bahati mungwa wanika. Jabal kisi voyaka na nyile mindu. Basaba ho wanashe ngondo wa raze. O wanashe wa hatu. Ngwa rengo sindami. Na batu bakisha na 2 minutes. Basi li resta 2 minutes. Ngwa fanya umrambu atiji epile. Haringwa epileo. Ngoendo wa epile mindu. Mwanamshe ngondo wa renge ntendezi. Henda renge tziji kuntzijindobi. Haraze ye mindu. Ye mindu nge raze wawo. Harido wa laike hama udoho. Badi shetwani ngufayo hasi. Badi shetwani ngufayo hasi. Emungu atojo unikanema. Yatamani wano wakaura mungu. Hata Balqisi mfaume. Ya kano wana nyile wawo harimwe kiswa ya mtume Suleimana. Balqis mnyezi mungu amba fakasha fatansakaya. Ya buwe mindu. Basuko buwe mindu wanruwa wano wana nyile we mawala walu harimwe mindu ya Balqis. Alafo wanasha. Wangu arengora zuwari. Wahanguwa zentuli. Wahanguwa zentuli. Harizikezi wale. Warenge mafura ya olivu.
awarenge mafura ya zeti wabahaze nsuli alafu wava wanajipo watiti wawasulibu magunguno juu alafeka ngwenda uhonzi ya ni mungu barano nao harize nsuli zido wala zere mwanele juwa basi mru jiwono harima ya nsuli mru fikiru la udoo harimu rado jiwona o harimwa ze nsuli basi mrungu angalo nsuli jau mrungu jiwono ze suruaya bala ze nsuli zi epilewa ze nsuli zi epilewa hata bala ha epile zendazi hapuwa zendazi pia harenge sharibo hawa wakabala banga mwandu wabaho sharibo wasawa epile zendazi warenge sharibo somprendre de sharibo somet comme ça warenge sharibo wava haze zendazi zila mungu ya wanika kwa tuzita kwa tsiradhinizo mungu ya wanika ariban zendazi zinu ari kwa jastahiki waniki wazo emana watu jumba za barindi yetu kahujumbu na ndazi special shaze sijisorseleri tijisorosili wende wazipua warenge sharibo wafanya epile warenge sharibo wabaha zentsuli watsunu watsunu zentsuli watowa na nyile walogarima zentsuli haribala kwatsujisa haribala mngwena mna ya waumba keja stahiki waumbwe kelila haribale bahati mngwa wanike hwana nyile wala hemindu haribale ila tibahati haribala kwatsi wazungu haribala kwatsi developpe kwatsi nouvelle generation ngabu wakwenda wakanto harimwa wo mro wapatsa mro watsengele zenyile za hemindu zila zive watsengele awe zenyile za hemindu zive ilieze nsuli zike hama la haula wala kuwata illa billah basi mtume sallallahu alayhi wa sallam batsa kishana 2 minutes il reste 2 minutes mtume sallallahu alayhi wa sallam abo yaona Saad ibn Muadh yeda mwiro hao Sadi yeda mwinge ruhao. Hasato we hukuma ila. Hamba na rifenja urifenja. Yeda yika jibirilu ajambi ya mtume. Izo Saadi ibn Muadh ya hamba. Izo ndizo mnyezi mungu ya zamba humbi nguni. Mtume harengeshe fubasha. Hakazana Saadi ja wazingara. Mtume harengeshe hito. Hakazo harimwale fuzi la Saadi ibn Muadh. Bahe Saadi ibn Muadh. Ngutabi yeda mwinge la wawo. Shahito ashaha shikazo harimwale fuzi la mtume. Mtume harengele fuzi. Hakazo harimwale fuzi la mtume. Mtume akazale fuzi shaitwari mwale fuzi la Saad ibn Muadh. Bahe Saad ibn Muadh akazale fuzi shaitwari mwale fuzi la mtume sallam. Mtume mzingara jao. Mtume mzingara kelin. Mtume mzingara kelin. Abu Bakr Siddiq na Umar ibn Khattab. Ngo wala ngo wanao. Mtume atu mzingara kelin. Kazingara Saad kelin. Mtume mzingara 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 kelin wa zingarana. Yeda mwilange tungonja mtume. Mtume ha mzingara. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, wazingarana, wazingarana, ta Saad ibn Muadh yedamu ilawa, yeroho ilawa, Saad ibn Muadh, yeroho ilawa, hafiyaho mihononi hamtume, Saad ibn Muadh, hafiyaho mihononi hamtume direct, basata ya johufaho mihononi hamtume, nedamu ilangela wa, Abu Bakr Siddiq, haroha matozi, Umar ibn al-Khattab haruha matozi. Hawakamri yefiwa, mrujwa kanahamu haruha matozi. Shaya harameshi wando lila. Ushemeze. Mruka jushemeza ya lila haku. Shaya matozi yorehma. Mabasi ya Bakr Siddiq na Umar waruha matozi. Mtumeha laza Saad ibn Muadh bonti. Mtumeha roha. Basi mtumeho roha. Eza jirindazi. Mtumeha jiliwane edaika Jibril. Edaika Jibril uhajahambi ya mtume uka ya Rasulallah. لقد اهتز عرش الرحمن يا عرش يمني زمغو يساي ترامبل يساي ريندرا متوما شانغايا يا عرش يمغو ريندرا اسا جيريندري يا عرش يمني زمغو سالاني اس كونتان يا عرش يمغو نغيونا فرحه يا عرش يمغو جيبيوا بانغابو منادمو يا حفا اوسيكوا ليو يا روحو يا حاي woyakauka kwa mbinguni e malaika wajibi wa lo mbinguni wakaula hikero hiyo wajibi wa hata e malaika wajibi wa hata hata arshi ya Mwenyezi Mungu de arshi c'est le trône d'Allah ya trône irinrinra yo furaha we roho ya Saad ibn Muadh heo kwa mbinguni ya arshi irinrinra yo furaha bomze hawe roho ya hemruo heo kwa mbinguni basi mtume hambilo ka Saad ibn Muadh woya mtume hamba laqad ihtazza arshur rahman ya arshi ya Mwenyezi Mungu irindindo itramble homfo wa Saad ibn Muadh
Mnyezi Mungu hatowaze amri za haya. Malaika zihwi mengo mfukari. 70,000 anji. E malaika wa waranzo siku wa umbwa. Kwa japaroro wa rashebande shanti. Kwa japaroro wa rabonti. 70,000 anji. Rango siku mgu ya umbe malaika wao. Wao kwa jishebande shanti hinrini. Kwa japaroro ya yeteri. Arudriyanshio. Itotundo usiku uo. Mnyezi Mungu akawabeha. Waje waroye e janaza ya Saad ibn Mu'adh. Wakahuja waroye e janaza ya Saad ibn Mu'adh. 70,000 malaika sabiini. 70,000 anji. Waje waroye janaza ya Saad ibn Mu'adh. Ye masuhabe wa shangaya. Wamba ya Rasulallah. Ye janazangi yonyangu. Ngasi hama karjaru wamba hindu. Mtumamba nyika mjaru ya hatamba nrongo yao. Iyo iraulwa ni malaika 70,000 anji. Malaika zihwi mengo mfukarendo waroya e janaza hiyo. Ye malaika waungu wajao. Hukati waje wahudhurie. Wahose Saad ibn Mu'adh. E malaika wa ungu ajao, wahose Saad, wakati Saad ya kawhosiwa. E malaika ndo wahaja, wahose Saad ibn Mu'adhi, waroye janaza ya ahi. E masuhabe wajuse janaza, nga unoma kwa jaro ya hindu, haukabala iralwa ni malaika. Mtume wa ehambe uka, njaparo hima bahanu, na wona wanruwe nji hamanda basa. E malaika wajaya, mtume de hamba, hambe malaika wajaya zekote pia. Mtume ngwanzo yende ngudo juso mdu hambabi yati joruariye malaika. Hauke malaika ngwa uwenji. Wajazaze kote pia druati goshi. Ngwanzo wa hudhurie emadzishi ya Saad ibn Mu'adh. Shaze mirakli ngazjoka ukaya o wakati Saad ya zihwao. Ya wando walwe mirakli nziro. Saad habalo wasulo mazamoni. Ngavo mirakli ya majabu. Hauke malaika ngwa opreza. Ngebido Saad ya zihwa. Ne masuhaba ngu yawe malaika wa hudhuria. Ngabo za jiri tena. Ye Saad ibn Mu'adh hafanya nrongo hindrini. Harimwaze njema yafanya pia. Shangabo za sanraru. Saad hauziswara ye jafa. Engawe na nrongo hindrini wazifanya. Utarajio Mnyezi Mungu utukuze. Hambange na nrongo ndaru yazifanya. Haina mru nafanyeze nrongo ndaru yuzu. Haina wanzo ngujoshinda. Saad ibn Mu'adh hauzisiwa. Rahaye jafa. Enga we na nrongo ngabi wafanya wajotamani uhunda utukufu. Hambanga mina nrongo ndaru. Hambaze nrongo ndaru hizo ye uzifanya. Haina usiku ya uzifanya. Shakujuru ya ufanya zenrongo hizo. Haina usiku ya juha ya ufanya zenrongo ndaru hizo. Saad ibn Mu'adh ngurambiyo zenrongo ndaru ya kuzifanya. Haina usiku. Woko hata Ibn Kathiri ya tafsire Qur'ani. Woya wana zenrongo hizo. Hamba kuelizini nrongo nyitukufu. Zastahiki mitume. Na waiti mtumaka uzifanya. Lazima ya hunda utukufu. De zenrongo ndaru. Saad ibn Mu'adh yaka uzifanya haina usiku. Mungu ya mnika utukufu. Mungu ya mnika sheo. Ya mbeshe malaika. Ya mbesha zenema hizo. Ne namna Saad ibn Mu'adh ya joka uziwa. Rijuweze nrongo ndaru hizo. Yonde temu ya maudu. Ejorate harate. Maudu ndo walo mnofu. Maudu ndo walo njizi. Maudu ndo walo mnofu. De zenrongo ndaru. Saad ibn Mu'adh yaka uzifanya haina usiku. Mungu yaka umheza daraja. Na rikepra rizishie. Rijeri zifanya sonti pia. Ilirihezo daraja. Rasi rowana. Rowanrua shahatu. Rowadzadza hatu. Zenrongo ndaru izo haina usiku rejuha. Rizifanya haina usiku ngari lalao. Rizifanya mungu wajo uritukuza. Yajo urinika daraja. Jenamna ya tuku. Za Saad ibn Mu'adh ya joritanga nyasinao ya wanzo ajweze nrongonda ruizo ngujwezi juwa maudu harimwe darasa maudu dizuitor dis deme ngojodunga yesuiti ya he darasa ya leo ujue na mna Saad ibn Mu'adh ya joka uziwa neze miraklis joka ujayavo neze nrongonda ru ya kauzifanya baturi shankeze hata mpakada yavo uhibukum fillahi gani mwanzoni hamnyezi mungu nyontipia. Mnyezi Mungu na mtukuzeni, ya mbariki no malahoni, ya mnikeni mariziki, ya mhifadhini ne madui, ya mhifadhini ne zembi, ngani mwanzoni hamnyezi Mungu, je vous aime.
A grâce à Allah, je vous aime. A grâce à Allah, gani manzoni hasibabu ya mnyezu mungu. Mguna mbarikiri wa dhaza hatu, wanasho hatu, mashababi wanaume, wanawashe, watoto watiti wa baba wa dhaze. Mguna rinikeza khairi sontipia, Ramadhani njema ya baraka, makubulan, Ramadhani ya baraka. Na runanema udu kharimwe darasa. Hata mpaka leyawo, ngarjo honana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.